nilipata maripoti juzi wasa wanadai, hey Abeli jo, piga story ya nguo yako ya harusi bana, watu wananidi kusikia. Na nikaona ya, hiyo ni story by the way. Hey, kuna mtu alicheza young and stupid hapo mbaya sana na ni important waso sikia hii story. But jana nimetry kuipiga nikaona, ai, aingi fiti, kuna umfi na kosa. Ukikompea na vile nilipiga kwa channel ya Buda Boss wa pakule news 2 years ago. Ah, pana, kuna kitu, haiko. So nikaongea na Buda Boss, mnamkumbuka. Akaniambia na mambo wa Beli, chukua ya story tu kwa channel yangu, weka kwa channel yako, wachambogi yako ijinae. Sao sio. So hii ndio story ya suti yangu ya harusi maze pale mnamo 2015 wadao. Vuta stool, weka mguju ya kiti, jinae. Simu najua suu na Johnny. Nongea kuzuma ze kipindi meshinda Kalash Awards mti yangu. Eh? Munajua hula balu. Raita kuruka. Uu ni jama tumekuwa na ezo maze hapa kuli tumefanya mambo tumetesa kuruka. Ni deadly kuruka. Lakini mzidanganye. Aki mafundi ya watambui maselebu. Ujama kona story kuruka. Wanyeni tuichambue. Buda. Eh, umenisuka bala. Ah, unapa ukwe fundi. Wanakuangalia yeye anakupaka mafuta unatoshea. Buda mazee tumo kweli, mafundi. Nani aliroga fundi haki ya nani? Nani aliroga fundi? Mimi naona kwa hiyo course zao za tailoring. Unit 1 inafaa ujanjezi. Ujanjezi. Lazima ukue. Kama una ujanjezi hata usipende ufanye bricklaying huko. Unafikiria kuneza kuwa na fundi yote mazee straight forward. Mimi bado sijasikia. Mazee mimi hata mbesikia. Fundi hata wa nyumba atakula simiti. Wanguo atahepa na mlili yako. Hey. Fundi ni fundi. Make. Unakujaka na shida ya wiper. Unatoka hapo umenunua gearbox. Umeke wa brake pads. Brake pads. Na unakuja na shida ya wiper. Bas. Boss, mafundi sijui mazeni nini mbaya. Buda. Eh hey, jo. Fundi na harusi. Eh, walikufanya. Wewe. Tupe. Tupatie detail mti yako. Asa mimi ndeanza mbali kidogo ndio mjue wenyewe. Fundi ni fundi. Mimi niko kwa bypass pale. Bypass. Eh, tumetoka kuona warifu wangu fulani na kilo. Mama watoi yako hapa mazee. Hapo ndio nikakaa nikajua mzee nimekuwa nikibangaiza na umresh. Bana. Na nikaa. Tunabangaizaga tu. Hakuna kitu official nini unajua? Nikona, but sikuwa nimeipanga. But nikaona yenye, sijui ni nini about your bypass ilikaa ikafanya nikafikiria. Na unajua hapo ulifikiria poa, juu unajua Ezekiel Mutua angediscover. So mimi nikapindukia tu mavale kaambia, hey, oya. Oya. Hii kitu inaweza iweze. Iweze. Eh, so unaelewa do kwanza si ati. Hii kitu hatujaipanga miaka 3. So do ni ile yako. Tafutarol pia pia ni maboys. Supa kambia usikonde. Kwa nani ametia kitu bigi? Ah. Kitu bas. Wee, hii ring diyo. Pete ndiyo kitu ya maana. Kila kitu na leo sijaibeba. Iza joiko mahali inafanywa kodi. Sasa sika kwa ndo hivo. Arusi ipangwe rakaraka na mezi ngapi? Tatu. Do tuko nae? Hatuna pesa mtu wangu. Nani ya kwa gana 3 months tufanya. Kile inaweza iweze. Haya. Tukaanza kuweka vitu hapa. Hii inaweza weka hapa. Hii haiwezi. Limozi. Wewe. Ya kufanya nini? Wewe. Gindigwa. Wewe. Hatuna hata barabara unataka kuleta. Toa limozini. Sasa ikakuwa pale kwa nguo sasa. Pale kwa nguo. Hapo maana nikaambia usikonde. Kuna boy wangu najua. Anaitwa Lagiaka. Lagiaka. Jina ni ya Kiitaliano mtu wangu. By the way gambo fundi anaitwa Lagiaka. Lagiaka. Hiyo ni fundi unapelekea nguo wewe. Wanasholea Lamborghini viti, suti ndio watashindwa. Surely. Tuende kwa Lagiaka. Hata sitafuti mwingine. Huyo ndio nataka. Nikasukumiwa Lagiaka. Wacha Lagiaka afungue briefcase. Atoe bata. Welele. Na bibi. Welele. Fresh fry ya nianze. Welele. Nianze hika mamba. Hika mamba. Wacha nipakwe. Umeogelea kwa mafuta ngori. Nimeambiwa kwanza ile suti yako wewe. Hiyo fabric tunataka kucheza hapa kwa lapel hapa. Imported. Na mtu asikudanganya na kulipisha expense. Nachukua tu pesa yako 1060. Peke yake. Uni Lagiaka wewe. Lagiaka man. Uni Lagiaka. Italiano mazee. Ai. Ana import lapel bana. Ana kufanyia favor ya 60,000. Mimi najua hiki tungekuwa Sandris. Eh, so ngapi? Tatu. Bas. Straight. Lagiaka. Lagiaka. Sikupatia hata nini deposit.
Shika doyote. Unaweza enda pale bana ukutane na mtoi wa Chris Kirubi jo. 60. Alitoe kwa hii nini? Chukua 60. 60. Straight. Sayo ni saa ngapi? 1.5 months to the wedding. Lagiaka neza deliver. Ai, lagiaka ananiambia hii ni kitu hata yeye upiga na wiki tatu tops. Nikamwambia zizi. Hii material una import wewe. Piga na mwezi. Piga na mwezi. Haya. Taki ukuje hapa waanze kuniambia wewe ati oh a. Hii material una import brother. Jiongezee wiki wewe. Jiongezee wiki kitu ikuje. Wait. Kitu safi. Tukaenda fitting. Fitting ikaiva ni akaniambia sikizi mambo ya suti za pasta. Tunacheza na fitting. Ingie itoshea. Bas. Shati ni ya mchina brother. Chinese. As in, nilikuwa na jangala hivi nasema. Unasema hii ya Rusi mbebe atati. Mbebe atati. Na huu mwenye alileta huu lagi yaka huu lazima nimlambishe. Lazima nimlambishe. Bas. Situka pimo. Kila kitu iko sawa. Sasa ni tungoje suti. Tungoje suti. Yeah. Wiki mbili zikaisha. Straight. Wiki ya tatu ikaisha. Straight. Nikambia boy wangu. Uja ama tulimpea mwezi. Tulimpea mwezi. Usiacha kuwa rakisha kundi wangu. Patie mwezi. After all, ni lagi yaka. Bas, mwezi ikaisha. Iyo, wiki, saa ndio mwezi ishe. Hey. Lagi yaka ni Italian designer mtu wangu. Street. Haku ngoja ni mkoli. Ali Nicole. Buda. Buda. Kitu niko naye. Moto. Buda. Kori. We, tulia. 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 Tulia tu hivyo. Najua mwezi inaisha kesho. Lakini usipanik. Usipanik. Nipatia wiki moja, kuna kitu moja tu, kuna material flani. Kamechelewa kitoko kufika. But as it is, unaweza idunga. As it is. Lakini juu, tunataka iende vile inafaa. Wacha iende. Wacha iende. Kambia patia ni ujamaa wiki we. Tulio ni wewe. Suti inaenda kukuja hapa. Suti ni wa Haila. Lagiaka na chema wewe. LG. Na unasema nini wewe. Wiki ikaisha. Wiki medai. Kumbuka wedding sasa imbaki wiki tatu. Wedding imbaki wiki tatu. 3 weeks. 3 weeks. Waso wakanza kunzani aje. Form. Ambia kuna material. Material na kama. Na kama sijali. Suti nyingine zavaliwa ni venye tu kuna material moja imebakia. Lakini tayari. By the way, tukitaka by the way. Iko sawa. So hiyo wiki ikaisha nikakola gear. Lagiaka. Aje kitu ni kama. Kitu iko sawa buda. Iko sawa. But moto. Nimekimbia mahali kiasi. Tunaweza onana next week. Imebakia wiki mbili. Wiki mbili. Lakini naona hai lagiaka jo, utaki tukagwe kitu tu nini nini. Akaambia, nimekuelewa. Nimekuelewa. Unataka tupime ndio kama kuna rema nini rekebisho nini rekebisho. Nimekuelewa. Kam. Wewe unyo. Hata usikuje. Wacha ni kam kwako. Bas. Cha. Lagiaka kam. Tatata buda. Suti yako iko fiti. Iko poa. Iko bia. Nimeleta suti ingine ya the same measurement. Same measurement. Tutumie hii kupima. Wada wada. Ani ukuletea suti ingine. Suti ingine imekam. Lakini same measurement. Same. Kila kitu. We pima tunaye. Pima. Kama kuna rectifications nini. Tuwele. Hey. LG. Lagiaka. Hivi ndio Italy wanachezanga ama? Kambi usikonde. Usikonde. Nikapima nini kaona. Hii unisema itakuwa fitting lakini hii si fitting jo. Hii. Ayo sijali. Kwa ile yako sasa? Yako iko. Imenyoka sasa. So hii kitu inakuja lini lagi? Lini baba. Wacha nakwambia nikitoka tu mahali naenda na kamka nimeleta suit. Straight kwako. Very fast. Very fast. Long story short, lagi yaka nilimuona a day to my wedding. Harusi ni kesho. Kesho. Aha. Leo usiku. Usiku? Usiku saa moja. Ukajiambia at least amekam. Huu amekam. Fuchs. Lagi yaka. Thank God. Thank God. Wapi wa shati ya mchaina kwanza tuione? One time. Makosa ni yangu. Hii shati kitenku mtu wangu. Kwanza kazushia mtu hapo. Kwani tuli wewe ile shati bana. Wewe buda usijali. Wewe usijali. Hii shati hii hata iweke hapa. Weka hapa chini wewe. Hii unalala nayo hii leo. Sitaki kujua kadu na hii unalala nayo. Mtafuta mtu kazi. Yo weka kaka, isikunyime usingizi. Isikunyime usingizi. Pima suti. Lagiaka hii. Hii material nimeiona pale Mokta Dada Street.
Hii ndio ilikuwa inatoka South Africa. Usidanganye, hizo ni imitation. Hii ndio sasa. Indio origin. Hii ndio imepanda ndege hii kitu. Nikapiga koti yangu nikaona aliniuzia 105% iko 80-75 but ni sawa. Whatever man. Hey. Unajua nishaanza hata kula stress hiyo nini. Ndio ni kesho asubuhi. Saine. Saine. Akaambia very good. Suti imekuingia sawa, niko sawa, nimekuletea hata tu viatu hapa ina match na lapel, iko sawa kabisa. On top. Viatu nitakuachia. Suti nataka nirudi nayo. Kuna kitu tu imebaki. Sijui kama ume notice. Kapasi akajaingia vizuri. Alafu suti yenyewe ni ya white. Mahali nilikuwa nafanya kazi kuna vumbi kidogo. Kuna vumbi kidogo nini? Kuna dry cleaner najua. 24 hours. 24 hour dry cleaner. Kesho ukijipaka tu mafuta hivi niko na wewe hapa. Asubuhi. Very fast. Unapaka mafuta za ngapi? Kwani wewe unamkaga 430? Kufanya nini? Fanya nini? Mimi nakuapa hiyo 430. Straight. Nakuamsha in fact. Straight. Wewe ukiamka by the way kila kitu 24 hour dry cleaner. Iko hapa. Naijua. Lagiaka uko sure. Kesho utakama. Lajaka kesho utakama. Baka katoa fuwa kuza. Tupigie clients wangu. Wale nimeamisha asubuhi. Saa hii. Nikiwambia suti yako ndio hii. Kaambia saa. Haina shida. Enda uwashe suti. Enda uwashe suti. Ile shati umekuja umeniambia makosa ni yako. So utarekebisha. Ikama nikiwa yote. Ikama asubuhi. Very good. Very good. Viatu niachie. Iko saa. Asubuhi ndio hiyo. Asubuhi ndio hiyo. For that umejiambia hata kuna haja. Hata ni kwa alarm ya nini? Lajaka anakaa. Tili alarm ndio hiyo. Ai naamka hivi naanza maboy. Nani alifungua mlango kitu saa 10:30 asubuhi? Unajua lagiaka kwa mbali hapa. Ako mali hapa, niko sure. Nani? Hajaingia hapa? What? Pigia lagiaka na nifilo, acha nishughulikie gari ya bride haraka haraka. Bila ananiambia ngoja. Mtu anastay wapi? Kani Roy Sambu unajua network nyingine? Ni network, ni network. Upatie hadi saa 1. Church tunafaa tukue 9:30. Mbona mnaingiza pressure? Na kutoka mali na stay hadi church 2 minutes peke yake. Ni hapa na pale. Kwa hivyo kutoka 9:28. 9:30 niko church. Straight. The ndego na kigua. Hiyo ni distance gani? Hiyo ni distance kadogo. Hiyo mkana ijua sana. Ndio hiyo saa 2. Lagiaka. LG Madenos. Lagiaka alienda dry cleaner Italini. Bana. We. Pressure. We. Pressure ikaanza. Bibi huko anajua tunafaa kwa tushanza. Anajua saizi hata mko kwa baro. Sasa haezi toka. Jua atatoka afike church mbele yangu. Aje. Haiwezi. Sasa amengedia. Amengedia. Pressure ishaanza. Kwa nini sitoki? Kwa nini? Na utaki kumwambia lagiaka yuko. Utamwambiaje? Wewe mwambie LG yako mteja. Hey. Wololo. Wacha tu. 9:30. Ndio hiyo tunafaa kwa church. Uko bado unangojea unatafuta lagiaka. Simu dululu. Nikajua hapa tumechezwa. Damn. Rosaf. Sasa ni kucheza na majirani. Tunaenda na timu gani black and white? Black and white. Kuna koti ya black? Later. Uko na linen ya white? Tafuta. Wewe gongea na basi mtu. Nimeona akienda chat na linen ya white. Gongea huyo mtu. Later linen hapa haraka faster. Pa. Mtu wangu Bestman akapata. Ujue the Bestman pia zilichelewa. Bestman akapata. Mwenye alikuwa anaingiza wife kama buda yake, bro wake sasa. Akapata. Mimi nikapata mali zangu nikakuwa sawa. Tuende kanisa. Mali lagiaka maybe kitu ime happen tutampata mbele. Tulienda kanisa mtu wangu. Tukamari ikaisha. But wife sasa, wife aki walk down there. Well, wife anajua outfit ina kaja. Anajua mazee kuna fabric. Yaani South Africa wamecheza hapa kwa lapel. Amefika hivi anashanga kwani Jumi nililete hazi. Kwanza tumepiga team za black and white. Team za black and white. Ajui groom ni nani, waiter ni nani. Ilikuwa lilova. But alikacheza. Alikuwa natuwa mewhisperia bro hapa. Akamambia hapa hivi. Hiyo reason mulichelewa. Bro akamambia usikonde. Usikonde. Ifanyiki. Damn. So tukaenda tukashikanishwa na pasi. Tukaombewa nini kila kitu. 60,000. Pasi ya shama liza na sisi, ya katusalimia, ya katuambia wabe,
Arusi it's been real. Imekuwa sawa. Imekuwa sawa. Yeah. Nini endeni wapi? Reception. Bas. Wakati tuko kwa gari pale, tuna chill, tukule lap mbili, tutoke photoshoot, turudi. Murudi. Nasikia simu. Titi. I tried calling. No, you tried calling me. Eh. Andi amewasha. Ndiye amewasha sasa. Amewasha. Tuna come sasa kuingia reception. Kidogo kidogo simu. Pap, msi hata sijui. Eh. Ni aje? Ah, naitwa sijui nani? Kuna mzigo wako iko kwa reception ya Kigwa. Guy! Hey, niliona mapepo. Alikama kacha mzigo hapo. Laka akanya. Eh, sasa mimi niamue kanta napiga nayo reception ama ndaenda nayo honeymoon. Mimi niamue. Yeah, my drop. Na kaishia. Na akaenda kabisa. Kabisa. Hakuna apology, no remorse, nothing. Yali akatu mzigo na akaishia. Eh. Na pesa ulimdunga ina hata si atulibaki na balance yake. Chukua do. Chukua do. Stuck story at your chukua do. But I think ilimuumauma hapo mbele kiasi juu niliona kama mpesa kamegonga akarudisha kidogo. Wow. Nikajiambia still. Ani you had one job. Harusi ya msee. Uwezi rewind hiyo event man. Uwezi rewind hiyo event. Ikienda imeenda. Azimu unataka ukwe wewe ndio ule msee wase usema wazee wedo yangu ilikuwa perfect apart from tu kitu fulani yenye lagia kale. Unataka kukua huo msee yani. Imagine. Na kombio wife alifinaje after hapo mzee? Sasa wife pressure nayo hiyo siku ilikuwa imeniandama. Kuna ndai ilikuwa imchukue. Limo fulani, si limo hama fulani ya white. Ya best yangu sana. Uyo nae, uyo enyewe Jameson iliingia kwa kazi. Uyo namuelewa. Uyo, hata kuenda kwake ilikuwa risk. From the word go, hiyo ilikuwa risk. Bali kasema no, leo, leo kicks hezi niangusha. Leo, kicks anajua. Kicks aliamuka, pap, hiyo time anafaa kuwa kwa wife. Hiyo aliamuka. Ayaye. Gai. Yatoka kwa nyumba. Yatoka kwa hao maze. Bahati ni juu wife alikuwa membli na Kigwa na steka wa askari. So hapo ni dakika tatu. One time. Hiyo ni chap chap. So iko but aliamka late. Aliamka late. So wife anajua. Gari. Na nia yanafaa kuwa hapa. Anantumia ma message. Ananiambia niko sure. Ni gari yangu ndio inawapatia pressure. Bas. Abeli mimi niko willing kuenda na blueberry ni golf ya golf line plan iko pale yes. Eh. Niko willing kutoka hapa na blueberry mpaka kitaki zone mimi hata hiyo hama siipendi mimi lazima nini likutuma huko kwani toa hapa bana kwani toa hapa tukoane kwani iko nini atumwambie mazee gari the list of your worries unanagiaga so akitembea pale kwa aisle mazee ndio akaona ndio aka notice kumbe hata ikuwa hama walai ya huyu mchapa kwa na nguo ana nguo jamaa so ndio akauliza bro wake hapo akitembea mazee hizi nguo umetoa wapi kaambia wewe usijali wacha tushikanishwe hapa after wedo tutabonga hii maneno by the way after wedo alikama kaambia Joe first of all Abeli ukaikutana na msee tu naturally anaongea sana anakupatia information na need ndio atrai kujimeka kae fiti. Red flag. Red flag. Eh, lagiaka from the word go. Wife alikuwa namuangalia hivi anashindwa. Mseni, kuna kakitu. Eh, ungekuwa wewe ni pro vile unasema, zintungekuwa tulikusikia. Eh, anajiuza sana. Eh, mbona una struggle sana ku oversell? Oversell. Eh. Bataka sema lagiaka. Ni lagiaka. Mpatie tu benefit of doubt. The one thing umsee akisikia story. Eh. Akimit fundi. Bas. Mwenye anakaa, anakuuzia vitu mazee, hey, anajiuza sana. Anajiuza sana, huu kuna kitu wana, huyo. Karada. Chunguza sana. Hmm. By the way, angalia fiti, tembea kwa magara jupate tu maomoshi. Maomoshi wako pale, wameiva hiyo kitu. Mbaya. Anaga story mbili na wewe. Panel beating ni 2000 my brother. Eh. Oh, hauna? Sawa. Situonane kesho. Lakini ukiona Kemani hapo anakuambia move. Move. Sasa. Hii sasa watakuambia nitayamsha utaamini. Huyo. Chunga sana. Walai. Chunga sana. Hiyo ndio kitu nililana. Na do. Usi why commit 100%. Buda sairu kiasi umulagi yaka anakuangalia. Yeah. Uambue 10 seconds uneza muambia ni mfungwe tu uro muambia. Buda muambia tu ile kitu ili. Yani, mazee. Ini open wound roo safi. Me, lagi yaka kile uneza muambia ni uneza cheza na anything. But usiwe cheza na memories.
As in kitu una experience na utawai experience tena. Usi why? Usi. Cheza na anything else. Kama ni kondo, chukua, end of a... Lakini, memory, kitu ka wedo. Boss. Ah, draw a line maze. Chora line up. Chora line. Eh. Kuwa mbaya maze, but ikifika kwa vitu ka hizo, vitu sentimental, personal ka hizo. Chorea. Chorea maze. We. Eh, man. Wazi. Nani aliroga fundi wa nguo bana ndio kitu nataka ku find out maze. Story ya Beli ni moto. Next week niko na Timo. Akia nani wajari ni wambie. Timo na jamanya Timo ameshona. Apimiwe zuti alafu alete nguo ya Big Ted. Wajari ni wambie. I don't know. Buda, maze maze niko na kitu ya kukufuta machozi maze. Kukufuta machozi tu kusema. Misi lagiaka mtiangu. Misi lagiaka. Misi lagiaka. Lagiaka kuende huko. Buda. Umenifuta machozi. Hata nikufute machozi. Umenifuta machozi. Lagiaka kuende huko. Hiyo kikatu kidunga hivu semenye. Bas. Tumelipa deni. Walai. Hata maze wezi pitia stress buda. Nimetii brabe. Hiyo lazima mtiangu. Unatesa nayo. Hii lazima. Kwanza hii naenda kutesa nayo pale streets za IG. One time. Pale Instagram watanikubali. Watakubali. Wow. Ringa safari ndio hiyo maze, acha tuendelee kusikia stories za watu maze. Na kucheki more of these videos. Changamka mtu wangu www.budaboss.co.ke ama budaboss live hiyo ndio page yetu FB. Changamka, like, follow, share. Na just in case unajua fundi mmoja faithful ni show. Jimmy natafuta. Da! Us! Takeona! Tumekabunga! Stop sana, bro. Stop sana. Habari ndio hiyo, man. So wale watu walikuwa wanashinda wakiniuliza na mbona Abeli suti yako ya harusi ilikuwa inakaa waiter. Sasa mmepata ripoti. First hand maze kile kili happen jo. Wa, Nairobi. Nairobi. Aidhuru. I hope huo jamaa alikuwa young and stupid hiyo time sasa ame grow up maze. Lagiaka. Achaga ujinga, man. Wadau, tuonane next week wadau. Kama kawa bofia pale subscribe button nini. Kuna ule kijana alituambia tukifika 60,000 anatupatia 60 Gs. Mara nasikia ameshift goalpost, sasa anasema ni haikuwa 60 ni 70. Haina mambo. Hata akisema 80 tutakimbiza. Mwisho wa June tunampatia 70 Gs zake. Hiyo sio wadau. Gonga subscribe button. Tuonane Saturday pale kwa episode 2 ya Celebrity First Encounters. Big up. Amen.